Hello everybody, this is your girl Doris Tamani from Elvis 360 Magazine. Kwa mara ya kwanza tunakuletea fashion yetu iliyotoka katika magazine yetu originally. Fashion trend number one ni muonekano mzuri kabisa, full appearance, ni hijabu ya dark blue yenye stripes nyeupe na nyekundu. Long t-shirt nyeupe, tight nyeusi na raba kwa chini nyeupe. Fashion trend number two, muonekano mzuri hasa kipindi cha baridi. It's a light blue scarf, sweater pana kiasi, tumechagua maroon, it's a beautiful color. Jeans, skin jeans ambayo haifiki chini sana na nzuri ukiweka open wedges. Fashion trend number three, it's good kipindi cha joto, ni kitambaa unafunga kichwani. And top dress ambayo it's kinda light, scarf ndefu kichwani which goes down mpaka kifuani to support the good looking appearance ya the top dress. Kwa chini unaweka leather shoes which are open na tight nyeusi. I promise you look amazing. It's good for teenagers on streets. Fashion trend number four. Yes, tutaanzia chini, unaweka wedge zako nzuri tu. Huu ni muonekano mzuri wa kistara, hasa mabinti wa Kiislamu wanaopenda kustiri mwili wao, hasa kipindi cha Ramadan. Unaweka ushungi wako kwa juu. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Elvis 360 Magazine on Instagram na Twitter, then on YouTube please subscribe elvis360magazine.com. This is the first time tunakuletea magazine yetu, muonekano mzuri wa Kiislamu kipindi cha Ramadan. Thank you.